Naam, ni kutoka Julius TZ. Mpendwa mtazamaji, hapa ni maeneo ya Palestina. Tunaona drone ikichukua picha ama picha ambayo unayoweza kuiona ni picha ambayo imepigwa na drone, na inaonekana ni jengo ambalo limebomolewa ama kuathiriwa kwa milipuko, yani mabomu. Kutazama kwa makini, pembeni waweza kuona kiti cha mtu aliyekaa ambaye anaonekana ameshika fimbo mkononi, huku mkono wake wa kulia ukiwa umeathiriwa au umedhurika na milipuko ya mabomu, yaani ukiwa kama umekatika, unavuja damu. Na mkono wa kushoto unaona amerusha kitu. Jengo limeharibiwa kama unavyoweza kuona. Vumbi la simenti ambalo limefunika mwili wake, hivyo kuonekana kama mtu ambaye amejipaka majivu, na huku akiwa ameketi, huku akiwa kama mtu ambaye hana wasiwasi, mtu aliyetulia ama mtu ambaye anaona kwamba ni hatima yake labda imefika. Mtu huyu baada ya kuonekana na drone akiwa yuko katika eneo la jengo hili, baada ya majeshi ya Israel kuvamia katika hili jengo, walimuona kuwa ni adui katika wale ambao wanaotafutwa na Israel, yani kundi la Hamas, na ndipo walipoamua kushambulia jengo hilo kwa kombora mengi na kulisambaratisha kabisa jengo hilo, na hatimaye kuweza kumkagua mtu yule ambaye walikuwa wamemuona kupitia drone. Na waliweza kumkagua kwa baada ya kujua ni mtu wa namna gani, ndipo walipopata vitambulisho na kumuona mtu huyo kwamba alikuwa amevalia vesti ya kuzuia risasi, yani bulletproof, na mfukoni pia walipata pesa kiasi cha shekeli. Shekeli ni pesa ambayo inatumika hasa Israeli, shekeli 1040 pamoja na mabomu ya kurusha kwa mikono, yani grenade, na kugundua kwamba alikuwa ni Yahya Sinwar ambaye ni kiongozi wa kundi la Hamas ambaye aliongoza mashambulizi ya Oktoba 7 kule Israeli mwaka 2023. Yahya Sinwar alikuwa akitafutwa sana na majeshi ya Israeli walipoanzia kule Gaza, na wanasema alikuwa akihamahama huku akijificha kupitia mahandaki. Baada ya kupata vielelezo hivyo, waliamua kubeba mwili wake ili kufikisha katika maeneo husika kwa ajili ya ukaguzi zaidi. Ndipo walipoamua kupima DNA, alama za vidole, na kutazama kinywa chake, yani wakizingatia zaidi meno na baadhi ya vitu ambavyo vya kuweza kufahamisha kwamba ni haya. Hata hivyo, waligundua kwamba ni yeye baada ya kupitisha vipimo vyote ambavyo vinastahili, na kundi la Hamas walikanusha na kusema kwamba ni uvumi, lakini Iran ilisema ni yeye. Na hatimaye baadaye Hamas walikiri kwamba mpendwa wao amekwisha wawa. Na hata hivyo, kundi hilo pia walitangaza kumteua kiongozi mwingine, ambapo habari zisizo rasmi zinasema kwamba kiongozi huyo huenda akakubaliana na Israeli kuwachia mateka ambao walikuwa wamekamatwa Oktoba 7 mwaka 2023.
na 23 mateka wapatao 200 na hivyo pia na wakati huo huo Israel bado imeendelea na mashambulizi huku ikipiga makazi zaidi ya matano ya majengo zaidi ya matano huko Beit Lahia na kuua watu zaidi ya 100 ambao ni wa Palestina. Bado mambo si shwari. Tuzidi kuombea Mungu ili vita hii, mgogoro huu, mambo haya yafike mwisho kwa sababu wanadamu wenzetu wanauliwa. Vita havina ushabiki kama ilivyo mpira. Bali unazungumzia juu ya roho za watu ambazo zina haki ya kuishi pia. Tuombe amani Palestina, amani Israeli na maelewano, maana wote ni binadamu. Hii ni Julius Mix. Karibu endelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuendelee kwa pamoja katika mambo mbalimbali ya usuyo maisha ya kila siku ya wanadamu, science, teknolojia, wanyama na mambo kadha inayofanana na hayo.